za upili kanda ya Afrika Mashariki yanaletwa kwako na Brookside. Brookside inakuza vipaji vya michezo. Leza Hill ilichuana na St. Mary's Kisubi kutoka Uganda kwenye mechi yake ya mwisho, huku ikitarajiwa kwamba ushindi kwa shule hiyo ungeipa taji la Afrika Mashariki ambalo mwisho walitoa mwaka 2015. Leza walianza mechi hiyo kwa vishindo na kuchukua uongozi kupitia Samuel Were. Chipukizi huyo alizidi kung'ara na akazoa alama nyingine 20 na kuisaidia shule hiyo kuchukua uongozi kwa alama 54-0 kufikia muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, Leza hili liongeza alama 12 na kuibuka na ushindi kwa alama 64-0 na kutua taji la Afrika Mashariki. It feels so nice. It was a great fight and finally we've won it for Kenya, the gold. I started for this and I was prepared. I wanted to thrash these teams. Katika kandanda, Uyeta ilizidisha matumaini yake ya kutoa ubingwa wa mwaka huu baada ya kufuzu finali kwa kulaza Alliance kutoka Tanzania mabao 4-0. Monica Etot alitia kimiani mabao 2 kwenye mechi hiyo kabla ya Gentrix Shikalanga na Martha Amnyolet kuongeza bao 1 kila mmoja. Nilikuwa na target ya 7-0 but it happened hivyo. Kesho ndio tumetarget sasa tupige mtu. Katika upande wa vulana, Kakamega ilikosa nafasi ya kushiriki finali baada ya kulazwa na Jinja SS mabao 2-0. Katika uogeleaji, Ongera Kemuntu aliandikisha rekodi mpya katika mita 50 kwa kurekodi sekunde 37.6. Hadasa Mumbi pia aliandikisha rekodi mpya kwenye mita 200. Washindi wengine wa siku walikuwa Rushabsha, Opande Rono na Hawala Samantha. Katika voliboli, mabingwa mara 2 kwa Nthanze watachuana na St. Louis kwenye finali ya kinadada. Hii ni baada ya kinadada hao kwa Nthanze kulaza Cheptili ya Kenya seti 3-0. Baada ya Leza Hill kutua taji la raga ya wachezaji 15, bila shaka macho yote yatakuwa kiangazia shule ya Kwandanze na pia shule ya Uyeta ambazo zitakuwa zikishiriki finali katika michezo yao. Robinson Okenye, KTN Michezo, Gulu, Uganda. Brookside and Strathmore University are offering all-rounded boys and girls a chance to win a university scholarship. Play in either Brookside Kenya Secondary School Term 1 games or Brookside East Africa Secondary School games. Get scouted, score a minimum of A- in KCSE or its equivalent, and be up for final selection. Brookside, nurturing sporting talent and academics. Mtazamaji kutoka Uganda, tuingie sasa katika sehemu yetu ya mahojiano.